Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama mateso yetu ni kwa ajili ya Kristo, tunaheri. Sentensi hii nikisoma na iona ile sentensi ya Askofu Tertullian aliyesema the blood of the martyr. Damu ya wafia dini ni mbegu ya kanisa la Mungu. Watu waliteswa. Ukiacha historia ya huko Mashariki ya Kati na historia ya Biblia, unarudi kuna wale mashahidi wa Uganda. Waliteswa. Waliambiwa na wafalme wao wakina Kabaka Mutesa kwamba muikane imani yenu, muukatae Ukristo wenu. Wakasema hatutaukataa. Wakafungwa wakana majani wachomwe moto. Wakasema chomeni, kwa ajili ya Kristo tuko tayari kufa. Wakafa. Ilikuwa ni imani ambayo kwa kweli ukielezwa sasa unaweza ukasema ni hadithi. Ilikuwa ni kweli. Ukristo haukutakiwa kupenya na kupita mahali popote. Ulionekana kama ni balaa linaingia kwa wale watawala. Ilionekana kama vile ni galika linakwenda kuwavuruga na kuwaponda na kuwasaulisha kabisa. Kwa walitumia nguvu ya ziada kuhakikisha Ukristo haupenyi. Lakini kwa kadri ambavyo walipambana nao ndivyo ambavyo ulikuwa. Jinsi ambavyo Mungu ni wa ajabu. Watu wale walinyimwa kuabudu. Kipindi cha historia ya kanisa walinyimwa kukusanyika mahali popote kwa ajili ya Kristo. Na ndipo zilianzia ibada za nyumba kwa nyumba. Tunakuja nyumbani kwako, tunaingia, tunasali kimya kimya, tunatawanyika. Pamoja kwamba imekatazwa, lakini watu hawakukatazika. Walienda nyumba kwa nyumba. Wakati fulani walitumia alama hii. Si kama inaonekana vizuri, alama ya samaki. Samaki, samaki mmeiona kwenye vitabu vya vitambaa vyetu vya madhabahu eh? Mlifahamu maana yake? Kuna wakati tutapata muda tuje tufundishe alama za kanisa mchungaji. Tukipata nafasi tutakuja kufundisha hizi alama zote. Ukimuona njiwa, ukiona ile omega, ukiona alfa, ukiona samaki, leo tumuangalie samaki. Samaki huyu. Alama ya samaki ilitokea kipindi cha mateso ya kanisa. Kwa Kigiriki samaki anaitwa, nimeandika hapa, ichthus. Ichthus. Ichthus maana yake ni samaki. Ndio kwa Kigiriki. Sasa wao wale wa Kristo waliokuwa wanateswa na wanakatazwa kuabudu walitumia alama ya samaki. Wakikutana Mkristo na Mkristo anachola chini, au akikuta kundi la watu anachola hapo chini samaki. Akichola samaki na wale wenzake wanaojua kinachofanyika ni nini, na wenyewe wanachora samaki. Wakichora samaki wanajua okay, niko na wenzangu mahali hapa. Asiyejua hawezi kuchora samaki. Kwamba walikataa, lakini wakasema tutasalimiana kwa salamu ya Kristo, tutaendelea kuabudu vyovyote vile. Kwa wakikutana anachora samaki na mguu tu, akimchora samaki akimaliza, na mwenzake anachora samaki, na mwingine anachora samaki. Wala tuko wengi, imani inasonga mbele. Ichthus ni maana yake ni samaki, lakini wao waliyatumia maneno haya ya ichthus. Waliandikwa kama alivyoandikwa samaki, wao wakachukua herufi moja moja wakaipa jina, ikawa ni salamu yao wa Kristo. Ai ambao Wagiriki wanaita yota. Ai ni yota, tunaita kwa tuliosoma lugha Kimaro, anajua ule mziki kile kimuhemwe cha kusoma hii lugha ya hatari. Ai yota. Yota inasimama baada ya Jesus. Yesus. Yesus maana yake ni Jesus. Yesus. Unaandika yota, unaandika upsilon, unaweka juu yota subscript, unaandika ile s. Viko lugha vya ajabu ajabu tulijifunza huko, vya ajabu ajabu. Yota inasimama baada ya Yesus, maana yake Yesu. Kwa hiyo wakaweka kifupi, wakaweka kirefu cha haya maneno, ikawa salamu yao. Yesus Christus Theus Huios Sotelio. Yesus Christus Theus Huios
Sotelio. Maana yake, Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mokozi wetu. Kwa ukiona alama ya samaki hapo, si ukasema hawa Luteri wamechanganyikiwa, ni tangu mateso ya kanisa. Hii ni alama ya msingi sana ya ukombozi na ya kulivusha kanisa kutoka mahali moja kwenda mahali pengine. Ni alama ya msingi ya kuonyesha kwamba pamoja na mateso hatutarudi nyuma. Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ni mwokozi wetu. Kwa walipokutana wakaambiana, Yesu Kristo, mwana wa Mungu, mwokozi wetu. Walipopelekwa kwenye mateso, walichora samaki. Walipokwenda mahali popote, walichora samaki. Na ile ikawatia moyo. Kwa kila walipowakamata, wanakuta jamaa wanainama chini, wanachora samaki. Sema watu wanafanya nini? Kila mmoja anachora samaki. Wanasonga mbele na kanisa la Mungu linasimama. Jesus Christo Theos Huios Sotelio. Yesu Kristo, Theos ni Mungu. Christos ndio hiyo iko hapo. Inaitwa psi x, mnaita psi x, wata psi, psi. Avitamkiki wakati fulani vinasumbua. Lakini, Yesus Christos, Theos, Huios, Son, Sotelio, Salvation. Saves, wokovu. Kwa wakatembea na alama ya samaki, kuwaonyesha kwamba haturudi nyuma, tunasonga mbele. Ndugu zangu, tumezungumza kikubwa katika historia ili tupate kuelewa.